أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tunaendelea na tafsiri yetu katika suratul Kahf, ambapo katika mazungumzo yetu yaliyopita tulikomea katika aya ya 6 ya suratul Kahf, aya isemayo: fal'allaka ba'i'un nafsaka 'ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Maana aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia bwana mtume sallallahu alayhi wa ali wa sallam, huenda ukajihilikisha nafsi yako kwa huzuni kutokana nao hawa makafiri ambao wanakataa kuamini yale unaowafundisha. In lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, ikiwa hawaamini hayo masimulizi yako, hiyo Qur'ani unayowasimulia, hiyo Qur'ani unaowasomea. Tulisema katika aya hii kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa binadamu wote, sawa sawa ni Waislamu au si Waislamu, alipokuwa akihubiri Uislamu, akilingania Uislamu, alikuwa akiona huruma sana kwa wale ambao si Waislamu na ambao hawajajua muongozo wa Qur'ani. Kwa hivyo mtume alikuwa na huruma nao, na alikuwa na pupa ya kuona kwamba watu wale wanaona ule uongofu anaowaongoza, na pale ambapo walipokuwa wakiepuka mafunzo ya bwana mtume sallallahu alayhi wa ali wasallam, jambo hilo lilimhuzunisha sana bwana mtume, bali Qur'ani inatufunza kwamba lilimfikisha bwana mtume katika kiwango cha karibia kujihilikisha nafsi yake. Alisikia maumivu ya kutaka kumhilikisha, maana yake kumtia maradhi, kumfanya afe au atoweke katika uso wa ardhi kwa huzuni na masikitiko, kwa sababu tu hawaamini yale ambayo ameshushiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabaan, hii inaonyesha ari, pupa na moyo wake katika kuhakikisha kwamba wale anaowapelekea Uislamu wanaupokea Uislamu. Na tukaona hii ndio ilikuwa tabia ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona Musa alayhi salam aliporejea kwa watu wake pindi Mwenyezi Mungu aliposema: faraja Musa ila qaumihi ghadbana asafa. Musa akarejea kwa watu wake ghadbana,
ana hasira, asafa mwenye kusikitika, afwan asifa mwenye kusikitika, kwa maana ya kwamba anasikitika kwa hali iliyowakumba mabwana wale kwa kutofuata ile haki, kuhiari ile shirki badala ya tauhidi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hizo mbili ala la aqalli anatufunza kwamba mlinganiaji muballigh anatakiwa awe na huruma na wale anaowafikishia ile haki. Unapoamini kwamba mwenzako kapotea, basi sio mahala pa kumsusa au kumkashifu au kumtajia lugha yoyote ile ya kebehi, bali ni mahala pa kumuonea huruma na kutanguliza ile huruma badala ya kumuonesha kwamba amepotea, anastahili kuingia motoni. Ile huruma na upole na mapenzi utakayomuonesha ni ufunguo muhimu sana wa kumfungulia ile haki, na hatimaye anaweza kuiona na kuifuata. Sasa haya tuliyazungumza kwa kirefu katika mazungumzo yetu yaliyopita. Lakini aya ya saba ya suratul Kahfi ambayo ndio tutaanza nayo mazungumzo yetu ya leo, Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi, kwa hakika sisi tumevifanya vilivyokuwa juu ya ardhi, juu ya mgongo wa ardhi, vyote vilivyomo tumevifanya kuwa zinatan laha, ni pambo kwa ardhi. Lakini sio pambo tu, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwatie mtihanini hawa binadamu ni nani katika wao ni mbora wa amali, ni mbora wa vitendo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi ameweka vitu vingi, lakini Mungu anasema vyote ni pambo tu kwa ardhi. Ameweka mimea mbalimbali, miti, ameweka madini mbalimbali, ameweka milima na vile ambavyo tunavitengeneza sisi vile vile vya kupendezesha ardhi hii, vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia uwezo huo viwe ni pambo. Lakini hili pambo si pambo tu, ni sehemu ya mtihani. Na baadhi ya mufasiruna wanasema kwamba na binadamu vile vile anahusishwa kuwa ni pambo vile vile, kwamba na yeye yumo katika ardhi na Mungu kamweka kuwa mpambo. Kwa hivyo pia mwanamke mzuri, kijana mzuri atakayevutia wanawake, na mwanamke mzuri atakayevutia wanaume, vyote hivi ni pambo. Kwa hivyo mwanaume ni pambo kwa mwanamke, yuko katika ardhi, na mwanamke ni pambo kwa mwanaume, na yeye yuko katika ardhi. Vyote vilivyomo katika ardhi ni pambo Mwenyezi Mungu kaliweka, lakini lengo la kuweka pambo hilo ni kuwatia waja mtihani. Kuwatia katika mtihani ili Mwenyezi Mungu achekeche na atuchuje ni nani atakayeweza kuamiliana vizuri na hilo pambo asimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni nani ambaye atashawishiwa na lile pambo kutoka nje ya mstari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hilo ndilo analotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo linabluwahum ili tuwatie mtihani, ayyuhum ni nani katika wao ahsanu amala, ni mbora wa vitendo wa amali. Kinachotizamwa hapa si wingi wa amali, bali ni ubora wa amali ya mja. Kwa hivyo alqalilu yadumu khairun min alkathiri la yadumu, kile kichache kinachodumu ni bora kuliko kingi ambacho hakidumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anazungumzia ubora wa amali, hazungumzii wingi wa amali. Kuna mtu ambaye anaswali kwa msimu, kuna msimu anaswali, kuna msimu haswali, na anapoamua kuswali huwashinda hata wale wanaoswali siku zote. Huswali swala zote za siku, swala tano, akaswali na sunna zote za kila swala, akaamka na qiyamu leili akaswali, akafunga Alhamisi na Jumatatu, akawashinda hata wale ambao wako katika ibada katika maisha yao ya kila siku. Lakini ni kingi kisichodumu. Mungu hana shida nacho. Anachotizama Mwenyezi Mungu ni quality ya amal na si quantity ya amal. Kwa hivyo ubora wa amal ndio kitu muhimu, ahsanu amala. Kwamba utakaposwali swala zako chache,
utakapofanya ibada zako chache lakini madhubuti, ziko sawa sawa na niendelevu, zinadumu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analijali zaidi hilo, analipenda zaidi hilo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anatupa mafunzo ambayo lazima tuyazingatie, kwamba kila kilichomo katika ardhi amekifanya kuwa ni pambo la ardhi, lakini siliishie tu kuwa ni pambo, lakini vile vile liwe ni mtihani kwa waja, kwamba ni nani atakayekuwa mbora wa amali. Na Qur'ani inatufunza kwamba tabia ya shetani, shetani tabia yake vile vile, anapotaka kumtia binadamu katika mtego wake, mara nyingi hutumia mbinu ya kulipamba jambo. Sababu binadamu anaonesha kwamba anapenda sana kile kinachoonekana kwa mandhari nzuri, chenye kuvutia. Tatizo la binadamu mara nyingi si kutizama undani wa jambo, hupenda kutizama nje ya jambo. Yani anavutiwa na kitu cha nje, japokuwa ndani yake ile content yake inaweza ikawa si nzuri. Kama ni mwanamke anayependeza mwenye mandhari na sura nzuri, ndio hamu ya mwanaume kuona kwamba huyu anamfaa, bila kuzingatia tabia na maadili. Huu ugonjwa tunao, na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya. Binadamu wanajua tu ile dhahir ya maisha ya duniani. Ndio tutaona katika kisa cha Musa na Khidri kwamba ile dhahir si lazima iwe inawakilisha batin, undani wa jambo, kwamba jambo lile katika tumbo lake limeficha nini, uzuri au ubaya. Kwa hivyo binadamu anashawishika sana na mvuto au muonekano wa kitu. Ugali mweupe unaopendeza umekobolewa ukasagwa unamvutia sana binadamu, anapenda ugali ule. Lakini ule ugali ambao hauja unga wake haukukobolewa, mahindi yake hakukobolewa, yamesagwa hivyo hivyo, dona likawa jeusi rangi yake, binadamu hapendi. Hapendi uwekwe mezani na supu au mchuzi ale, kwa sababu havutiwi. Tuna matatizo hayo. Kwa hivyo kule kuvutiwa na macho na hisia zako, kile kitu kinachovutia ni tatizo, na ndiyo njia ya shetani katika kuwaingia watu. Mungu kapamba dunia, yale mapambo ni kwa ajili ya mtihani. Shetani hutumia njia ya kulipamba jambo, kulipa sura nzuri, likavutia, likamfanya mtu alikwae lile jambo, aliingie, lakini hatimaye akishaliingia anagundua kwamba jambo lile si zuri. Na mashetani katika binadamu, minal jinnati wan nasi, vile vile wana tabia hiyo, kwamba hupamba jambo likavutia kama vile chambo, mtego, kisha mtu akikwaa jambo lile baadaye hujikuta kwamba kaingia katika mtego. Kwa mfano katika mashetani binadamu katika ulimwengu wa leo, ulimwengu wa kibepari, matamko au kauli mbiu, slogan kama vile haki za binadamu, uhuru, usawa, uhuru wa vyombo vya habari, demokrasia, ni matamshi yanayovutia sana kwa binadamu yoyote yule. Ukiitwa kwamba wewe uko dhidi ya demokrasia ni tusi. Ukiambiwa wewe hujali haki za binadamu, unaona kwamba umekosewa adabu. Ukiambiwa kwamba wewe hujali uadilifu na usawa, unaona kwamba si sawa. Kwa hivyo kutamka hadithi ya equity, equality, freedom, democracy, human rights ni matamshi yanayotumika au ni shiarati zinazotumika sana na mashaitani katika binadamu, na huwa zinavutia sana, na watu husimama kupigania kuona kwamba hawa wanapigania haki za binadamu, hawa wanapigania ukombozi wa binadamu, lakini hatimaye zimetumika kama nyenzo za kukoloni binadamu wengine. Kwa hivyo watu wakivamia nchi ya watu kwa lengo la kuiba rasilimali zao, huingia kwa kigezo cha kupigania haki za binadamu, kupigania demokrasia, kupigania uhuru. Leo hii wale wanaopigania ile haki ya kuwepo na masala ya homosexual, yani yale mapenzi ya jinsia moja, vile vile hunyanyua shiari ya haki za binadamu, hunyanyua shiari za uhuru, kwamba binadamu yuko huru, binadamu ana haki
ya kulifanya lile analoliamini. Kwa hivyo kuna watu vile vile ambao wanaamini kwamba mapenzi ya jinsia moja ndio mapenzi sawa sawa, ni haki yao madhali hawajamdhulumu mtu, wameridhiana wao wenyewe. Kwa hivyo kwa nini tuwazuie? Kwa hivyo kesho wakiandamana watu 50 kupigania hiyo haki, wanaita ni haki ya wapenzi wa jinsia moja, kuwepo na uhusiano baina ya mwanaume na mwanaume wa kindoa, au uhusiano baina ya mwanamke na mwanamke wa kindoa, madhali wamekubaliana ni haki yao, kesho wakiandamana vikatoka vyombo vya dola vikavuruga yale maandamano, vikazuia yale maandamano, vikawashtaki mathalan, vikawafunga au vikawaadhibu, ulimwengu wa leo utasimama. Na kigezo kitakachotumika ni haki za binadamu, ni uhuru wa binadamu kufanya lile ambalo anaamini kwamba ni sahihi kwake madhali hajamgusa mwingine. Taban sisi tunaamini kwamba kutekeleza vitendo kama hivyo ni kugusa jamii, ni kuiathiri jamii, ni kuikosea jamii, ni kukosea maadili ya kibinadamu, kufanya jambo ambalo mnyama vile vile halifanyi. Lakini almuhim ni yale matumizi ya maneno na slogan ambazo ni pambo zinavutia, lakini kuja kuwatia watu katika tatizo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaipamba dunia, kaupamba ulimwengu, kaweka wanawake wazuri, kaweka vijana wanaume wazuri, kaweka mapambo ya kila namna, mali mbalimbali, mito, kaweka ardhi. Binadamu wanauana kwa sababu ya ardhi, wanauana kwa sababu ya waume, wanaume wanauana kwa sababu ya wanawake, wanauana kwa sababu ya rasilimali ya maji, wanauana kwa sababu ya madini na resource nyingine mbalimbali ambazo binadamu anaona ni maslahi kwake kwa ajili ya maisha yake. Lakini Mungu anasema ameviweka kuwa ni pambo tu. Lakini ni zina tanlaha, ni pambo kwa dunia, kwa maana ya kwamba wewe utaondoka utaviacha. Si pambo kwako kwa sababu wewe utapita tu. Dunia hii wameikalia wengi kabla yako, wameimiliki wengi kabla yako, na mapambo ya dunia yataendelea kuwa ni mapambo ya dunia, na binadamu vyovyote atakavyopambana kuyamiliki ataondoka na kuyaacha. Kwa hivyo ardhi unayomiliki kama ni mjini ilimilikiwa na watu wengi, na itamilikiwa baada yako na watu wengi vile vile. Na kila mmoja atasema ni ya kwangu, lakini hatimaye itaachwa katika ulimwengu huu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoamua kuondosha dunia hii na kuweka badala yake kingine. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna ja'alna ma 'ala al-ardhi zinatan laha. Hakika sisi tumevifanya vilivyokuwa katika ardhi kuwa ni pambo kwake. Ni pambo, lakini linabluahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwatie mtihani hawa binadamu ni nani katika wao ni mbora wa amali. Kwa hivyo kinachotakiwa sisi tusiwe wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin, ni wale watu ambao tunamwabudu Mwenyezi Mungu katika pembe fulani tu. Tukipatwa na khair tunakuwa na utulivu, itma'anna bihi, lakini tukipatwa na shari inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah. Kwa hivyo kuna watu ambao ahsanu amala kwao haipo, hawajali kufanya amali njema hata kama ni ndogo lakini yenye kudumu. Kwa hivyo tajiri anayetoa milioni kumi kuwapa maskini, na maskini anayetoa 1,500 au 10,000 kuwapa maskini, ule moyo wa kutoa na kusaidia kile ulichokuwa nacho unachokimiliki ndio utakaopima uzani wa amali ya mtu. Ile ni milioni kumi na hii ni 10,000, lakini aliyetoa milioni kumi ni mtu bilionea. Aliyetoa 10,000 ni mtu ambaye hana chochote, mshahara wake haumtoshi vile vile, lakini akaitoa. Pengine ile 10,000 ikawa ni kubwa kuliko milioni kumi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kinachotizamwa ni ule ubora wa amal, ule msukumo na utashi wa mtu katika kufanya khairi, hata kama anamiliki kichache akakitoa. Kwa hivyo hapatizami suala la wingi, panatizamwa na ile imani na ukusukuma kufanya, japokuwa unakihitajia kama ni fedha, unahitajia ile fedha unayoitoa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana vipimo vyake vya sampuli hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema linabluahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwatie mtihani ni nani katika wao ni mbora wa amal. Kisha Mungu anasema wa inna
Laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Na sisi tutavifanya. Laja'iluna ismu fa'il. Yadullu ala istiqbal. Laja'iluna tutavifanya sisi. Ma alaiha vilivyomo vyote juu ya ardhi. Sa'idan juruza. Kuwa ni ardhi. Kuwa ni udongo mtupu. Kwa maana ya kuwa itafikia wakati vitakoma hivi. Mnapiganiana maji. Mnapiganiana ardhi. Mnanyanganyana rasilimali fulani, lakini hatimaye vyote hivi vitafikia wakati vitakuwa ni ardhi tupu, haina chochote. Kwa maana ya kwamba vitafikia ukomo wake. Mwenyezi Mungu anatufunza kwamba haya tunayogombania katika dunia ni mambo yenye mwisho. Badala yake tugombaniane, fastabiqul khairati, tushindane katika mambo ambayo hayana kikomo, hayana mwisho. Unapojenga nyumba madhubuti, ukaweka vyuma vingi, tofali ukahitajia tofali imara sana, pengine badala ya kusimamisha tofali ukaamua kulaza, ukahitajia geji ya bati ambayo ni imara zaidi. Kila kitu unataka kuweka imara, imara, imara. Milango madhubuti, kila kitu madhubuti. Na una uhakika kwamba kitu kile kitakaa miaka 200, 300 kikiwa madhubuti. Ikiwa hakuna tetemeko, hakuna balaa yoyote ile. Sasa unamjengea nani? Hatusemi usijenge namna hiyo, lakini hatimaye lile jengo litarithiwa na watu ambao hawakujui kabisa. Hawajawahi kukusikia. Labda wabahatike kusikia masimulizi kuhusu wewe. Na pengine ni watu wanakuhusu wewe, ni kizazi chako au si kizazi chako. Kwa hivyo hata unapopigania kujenga jengo madhubuti lipendeze, ulione linavutia, nyumba madhubuti, ile nyumba itaishi umri mrefu kuliko wewe. Lakini hatimaye itafikia wakati itakwisha, itatoweka. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu 100 aamin thumma ba'atha. Kama inavyopokelewa katika Qur'ani, nabii katika mitume wa Mwenyezi Mungu, katika manabii wa Mwenyezi Mungu, inasemekana ni Hizqili au Uzair, amepita katika mji umekufa, lakini ulijengwa, ulistawi, ulipendeza. Marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Tayari mji ule majengo yake yameanguka. Kuta zake zimeanguka, paa zake zimeanguka, akasema anna yuhi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Mahallu shahidi ni kwamba miji mingi imekufa. Miji ambayo ni ya kihistoria imebaki ni magofu, ni mahali pa kutembea tu watu watizame. Kwa hivyo kila kilichomo katika ardhi hii kitatoweka. Inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza. Hakika sisi ni wenye kufanya, tutafanya ya vyote vilivyomo katika ardhi hii kuwa ni ardhi kame, ni udongo mtupu, hauna chochote. Kwa maana ya kwamba vyote hivi vitakoma, vitafikia mahala, vitaisha. Kwa nini tunanyang'anyana vitu vyenye kikomo? Kwa nini tunauana kwa sababu ya vitu ambavyo vina mwisho? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ambayo tutaifikia, lakini kwa mnasaba wa maudhui haya tuitaje: wadhrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Mwenyezi Mungu anasema nawapigie mfano wa maisha ya duniani. Wadhrib lahum mathala alhayati ad-dunya. Wapigie ewe Muhammad hawa binadamu mfano wa maisha ya duniani, ili wafahamu haya maisha ya duniani yakoje. Kama in anzalnahu minas samai. Maisha ya duniani ni sawa sawa na maji tuliyoyashusha kutoka mawinguni. Kisha maji yale fakhtalata bihi nabatul ard. Yakachanganyikana na mimea ya ardhi. Lakini baada ya muda mchache fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, yakawa ni mabua, ile mimea ikawa ni mabua, mabua ambayo tadhruhu riyah, mabua yanayopeperushwa na upepo. Sasa huu ni mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kautoa katika Qur'an. Kisha anasema wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira fa asbaha hashiman tadhruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira.
yakawa yale mazao ni sawasawa na mabua yanapeperushwa na upepo, na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila jambo. Msimu wa mvua unapopita katika ardhi mbalimbali, unasafiri, unaona kile kijani, unaona miti inavyostawi, majani yanavyochipuka. Lakini unapokuja katika kipindi cha kiangazi, ardhi ile ile unaikuta tayari yale majani yamekuwa ya njano, yamekauka. Kwa muda mfupi sana yamekuwa ni ya kupeperushwa na upepo. Kama ni mahindi yalipendeza juzi, sasa yamekuwa ni mabua, yanapeperushwa na upepo. Maisha ya duniani mwanzo ni kupendeza, ni kuvutia, lakini hatimaye ni kuishia katika hali kama hiyo. Jana ulikuwa kijana wewe, unavutia, madhubuti, imara, lakini leo hii hauko hivyo. Kila siku zinavyokwenda unabadilika, fa asbaha hashiman. Unakwenda katika hali ambayo ukitizama katika kioo picha zako za miaka 30 iliyopita na miaka 60 sasa hivi mathalan, unaona tayari asbaha hashiman. Ile sura tena haivuti. Ukipita mbele ya watu tena si kivuto, ukiwa ni mwanaume, ukiwa ni mwanamke. Ile hali ya awali ile ya kuvutia pindi ulipokuwa ukipevuka imetoweka. Na kila unapokwenda unazidi kupoteza ule mvuto wako. Mgongo unaanza kuuma, mguu unaanza kuuma, kiuno kinauma, macho hayaoni sawa sawa, masikio hayasikii sawa sawa. Unajikuta kila siku unalalamika, tayari umekuwa mbovu wewe. Lakini jana ulikuwa na nguvu, masha Allah, ulikuwa unaweza kufanya kazi zako, ulikuwa ukisifiwa, masha Allah. Hayo ndio maisha ya duniani. Kwa hivyo unapopata fursa wewe ya kutumia nguvu zako kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zitumie haraka, kwa sababu hazitodumu. Vile vile si lazima umri, unaweza ukawa na umri kijana lakini ukapoteza afya. Kwa hivyo maisha ya duniani ni namna hiyo, kuna kustawi na kisha kuna kunyayuka na kunyauka na kupoteza ile thamani yako ya awali. Huo ndio maana ya mfano. Wadhribu lahum mathalal hayati dunya kama in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu riyah. Binti leo hii, binti wa Kiislamu, amefikia umri, amepevuka, kila akipita njiani anavutia watu. Kwa hivyo watu wanamchokoza sana. Pengine ikafikia mahala na kila anapochokoza anahisi ile thamani yake. Anajiona masha Allah. Inafikia mahala sasa watu wanakuja kumposa. Lakini kwa kuamini kwamba anapendeza, anavutia, masha Allah, anawakataa. Anakuwa anachagua sana. Na umri unakwenda. Anafikia wakati mpaka anarealize kwamba tayari amechelewa. Kwa sababu wale wanaomchokoza wanapungua taratibu, kwa sababu na yeye anakwenda akibadilika. Lakini bado anaamini kwamba yupo, anavutia, bado mkivutio yupo. Wanasema yupo katika chati. Lakini baada ya hapo anakuja kugundua kwamba amechelewa. Tayari kuna mabinti wengine wamepevuka wadogo, wenye umri mdogo zaidi na wanaolewa. Basi anafikia hadi ya kukubali kuolewa na yoyote atakayekuja. Kwa sababu sasa hivi tena hakuna anayekuja kubisha hodi. Ndio maana Uislamu unasema kwamba ile nyanya ikishakuwa imeiva isicheleweshwe, kwa sababu inatakiwa itumiwe. Ukiichelewesha itaoza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwamba maisha ya duniani ni mpito. Fursa ikiwepo itumie. Una fursa ya kusoma, soma. Kwa sababu utafikia wakati hutoweza kusoma. Una fursa ya kufanya kazi, fanya. Utafikia wakati unahitaji kufanya kazi, huwezi kufanya kazi. Kwa hivyo ukiwa na fursa itumie vizuri, kwa sababu hujui kwamba ile fursa itaendelea kwa kiasi gani. Na hadithi nyingi zinasema tumia fursa ya ujana wako, tumia fursa ya afya yako kabla ya maradhi. Ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo haujui kwamba kesho maradhi gani yatakusibu ikawa kusimama kuswali kwako ni taabu. Hujui ni maradhi gani yatakusibu ikawa Ramadhani huwezi kuifunga, sunna huwezi kuifunga. Tumia muda huu ambao wewe una nguvu kuweza kutekeleza ibada hizo, kwa sababu utafikia wakati ambao hutoweza wewe kutekeleza ibada hizo japokuwa unataka kuzitekeleza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwamba
Hiyo ndio tabia ya maisha ya duniani, kwamba maisha haya ya duniani kuna kustawi, kisha kuna kufikia wakati maisha yananyauka. Kama ambavyo mmea ukipata mvua unastawi, lakini unafikia wakati mmea ule unanyauka, unapeperushwa na upepo. Maisha katika nyanja zote za kiafya, za kiilmu, za kimali, za cheo, yote yana tabia hiyo, yana wakati wa kustawi na kunyauka. Ukiwa ni raisi au kiongozi wa nchi, ujue ni wakati wa kustawi huo, utumie vizuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Baada ya muda panaweza kutokea mapinduzi, panaweza kutokea kuuzuliwa, panaweza kutokea lolote lile ambalo litakupotezea ile nafasi, kisha baada ya hapo utajuta. Fa asbaha ashiman tadhruhu arriyah. Binti unapopevuka na ukaposwa na hakuna sababu ya kukataa kuposwa, kubali uolewe. Kwa sababu idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Akikujieni mtu mnayeridhia dini yake na tabia zake, mpeni mke. Lakini kule kuringa na kusema ana nini, ana mali gani, tuna mifano mingi sisi katika familia zetu, kwa majirani zetu, ndugu, jamaa, mifano ya watu ambao walipoposwa hawakukubali kuolewa wakiwa katika umri wamepevuka, wakajiona wana thamani sana, lakini walichelewa kugundua kwamba baadaye wameshachelewa na thamani yao imetoweka. Kwa hivyo walifikia mahala, wengine walibadilisha dini kwa sababu ya wanaume, wengine walikubali kuolewa mpaka na walevi wasiokuwa na kazi, na wao wakao ndio wenye kuwatunza watu wale, kwa sababu hana wa kumuoa tena, umri umekuwa mrefu, thamani yake imeshatoweka katika jamii. Kwa hivyo anayekuja wa kwanza ndio huyo huyo. Ana sifa gani katika imani, si muhimu. Ana sifa gani kiakhlaki, si muhimu. Ana uwezo gani wa kukutunza, si muhimu. Wewe mwenyewe unaweza kumtunza ili na wewe uite kuwa na wewe una mume. Kwa sababu maisha ni fursa. Ukiipoteza fursa katika nyanja zote, na hasa fursa katika kumwelekea Mwenyezi Mungu, ile fursa hairudi mara mbili. Ilmu, ukiwa kijana usingojee kujuta ukiwa mtu mzima kwamba ulikuwa una fursa ya kusoma. Ukiwa mfanyabiashara una uwezo, utumie uwezo wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usije kujuta mali itakapotoweka kinyume na kuitumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ukafilisika, na ulikuwa na fursa wewe wakati ulipokuwa nacho kukitoa kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ufahamu kwamba unachopewa wewe ni fursa ya muda mfupi, kitumie vizuri afya yako na vingine. Sasa baada ya aya hii ya saba katika suratul Kahfi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tamam, baada ya aya ya 8 sasa anaanza masimulizi ya kisa cha ashabil Kahfi. Huu ulikuwa ni utangulizi, na tamam, utangulizi huu una uhusiano mkubwa na kisa cha ashabil Kahfi kama tutakavyoona. Kwa nini Mwenyezi Mungu tangu mwanzo wa sura hii ametuelezea umuhimu wa Qur'ani, kisha akaeleza kazi za Qur'ani, kwamba ni kuonya na kutoa habari njema. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza juu ya shirki na tauhidi. Baada ya hapo akazungumza juu ya dunia na ile tamaa ya vitu vya duniani, kwamba ni pambo na ni mtihani. Tutaona ashabul Kahfi wanahusika vipi na mambo haya tuliyoelezea kuhusu shirki na kuhusu kuwa na pupa na dunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa introduction, utangulizi, ili aanze masimulizi ya kisa cha ashabil Kahfi ambacho ndio asili ya kushuka kwa sura hii. Na ndio maana sura hii ikapewa jina la Suratul Kahfi, kwa sababu maudhui makubwa yanabebwa na masimulizi ya watu wa pangoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 9 ya Suratul Kahfi anasema: Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba. Je, wadhani we Muhammad na wewe unaisoma Qur'ani kwamba hao watu wa pangoni na arraqimi, neno arraqimi tutalielezea kwa kirefu, tulitamke hivyo hivyo. Je, unadhani watu wa pangoni pamoja na raqimi walikuwa ni katika alama zetu za ajabu sana? Kwa nini Mwenyezi Mungu akaanza kwa uslubi huu? Kwa sababu Mayahudi walipowatuma
makafiri wa Kikureishi kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili wamtahini kwa kumuuliza maswali mbalimbali likiwemo kuhusu vijana waliotoweka kwa muda fulani ili kuthibitisha utume wake kama anajua masimulizi ya watu wale, na wakasema ilikuwa ni katika vijana wa ajabu kabisa, jambo lao lilikuwa la ajabu, muulizeni huyo Muhammad kama anajua habari zao, kama anazijua atakuwa ni mtume. Mungu akaanza masimulizi ya kisa cha Ashabi al-Kahfi kwa kusema, je, am hasibta, unadhani kwamba hawa Ashabi al-Kahfi pamoja na Raqimu walikuwa ni katika alama zetu za ajabu sana? La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana alama na ishara za kumtambulisha nyingi, ana mambo mengi ya kumshangaza binadamu kuliko kisa cha Ashabi al-Kahfi. Kwa hivyo kuliadhimisha hili na kulifanya ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, si jambo la ajabu sana, bali kuna ya ajabu mengi yasiyokuwa hili. Lakini madhal wameuliza wao, basi tunawapa ili iwe ni hoja ya kumjenga Mtume sallallahu alaihi wa ali na kuthibitisha zaidi utume wake. Sasa Ar-Raqimu, tamko hili Ar-Raqimu lililotajwa hapa ni tamko ambalo lina ikhtilafu katika kueleza maana yake. Tutaeleza kwa mukhtasari tu. Kuna baadhi wamesema kwamba maana ya Ar-Raqimu ni yule mbwa wa Ashabi al-Kahfi walikuwa naye katika safari yao. Sasa alikuwa vipi, walikuwa wachungaji, walikuwa vipi, haya tutayaona baadaye. Lakini baadhi wamesema Ar-Raqimu ni yule mbwa. Kwa hivyo Mungu anaposema am hasibta anna ashaba al-kahfi war-raqimi, je, unadhani kwamba watu wa pangoni pamoja na yule mbwa wao kanu min ayatina ajaba, walikuwa ni katika alama zetu za ajabu sana? Hapana, kuna ishara za Mwenyezi Mungu za ajabu kuliko tukio la ashabi al-kahfi. Hiyo ni maana ya kwanza inayozungumzwa katika neno ar-raqimi. Maana ya pili, tutataja mbili tu ambayo ina nguvu zaidi, ni wale waliosema kwamba Ar-Raqimu maana yake ni maandishi. Kwa hivyo am hasibta anna ashab al-kahfi war-raqimi, je, unadhani kwamba hawa watu wa pangoni na maandishi kanu min ayatina ajaba, walikuwa ni katika alama zetu za ajabu? Maandishi yapi? Maandishi kwa maana ya kibao ambacho kiliwekwa katika pango kikaandikwa majina yao. Na hii ni kauli yenye nguvu zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema kitabun marqumun. Neno raqimu limetumika vile vile, marqumun kwa maana ya kilichoandikwa, kikatiwa namba, kikatiwa maandishi. Kwa hivyo Ar-Raqimu ni maandishi. Na hii ina maana kwamba hawa watu wa pangoni na jamii yao iliyoandika yale majina baada ya kufa kwao, katika mlango wa kuingilia katika lile pango pakaandikwa majina yao, fulani na fulani na fulani, wale Ashabi al-Kahfi, pakawekwa kibao. Kwa hivyo watu walipokuwa wanakuja kutizama, walikuwa wakija kutizama moja katika maajabu, na kile kibao kilichoandika majina yao. Kwa hivyo Mungu anauliza, je, wadhani kwamba hawa watu wa pangoni na yale maandishi kile kibao cha maandishi kinachotaja majina yao ni katika alama zetu za ajabu? Bali kuna alama za ajabu zaidi kuliko hizo. Kuna kauli nyingine hazina nguvu sana, wengine wamesema Ar-Raqimu ni jina la ule mji waliotoka watu wale, yani ule mji waliokimbia wakakimbilia katika pango unaitwa Ar-Raqimu. Lakini wengine wamesema jina la ule mlima ambao kuna pango ndio unaitwa Ar-Raqimu. Lakini utaona ikhtilafu hizi zote hazina maana sana, hazisaidii sana katika kuleta muongozo wowote ule, kujua na kutokujua kwamba Ar-Raqimu ilikuwa ni ubao au ilikuwa ni jina la mlima au ni jina la mji waliotoka au ni jina la yule mbwa. Lau kama ingekuwa ni muhimu sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelifafanua, lakini ni inatosha tu ile kauli ambayo ni mashuhuri baina ya mufasirin kwamba Ar-Raqimu ni ubao uliokuwa na maandishi yaliyoandika majina yao. Lakini zaidi ya hapo, baadhi ya mufasiruna wamesema hii ni ishara ya kwamba
wale watu wa jamii ile baada ya kugundua habari za ashabi al-kahfi walitunza rekodi zao, na hii inaonyesha kwamba walikuwa na skills za history, mambo ya historia, kuhakikisha kwamba wanatunza rekodi zao ili ziweze kuwa ni alama na ishara kwa vizazi vitakavyokuja. Unapoandika wewe matukio ya kihistoria ukaihifadhi au ukahifadhi maeneo ya kihistoria, maana yake unataka kunukuu habari fulani, taarifa fulani, au taaluma fulani, au maarifa fulani kwa jamii itakayokuja baadaye. Kwa hivyo maeneo ambayo ni historical sites yana umuhimu sana katika kuhamisha tajriba kutoka katika generation moja kwenda katika generation nyingine. Kwa hivyo hawakutosheka tu na kujenga msikiti katika eneo lile, lakini vile vile waliandika maandishi ambayo vizazi vitakavyokuja baadaye vinaweza kujifunza kutokana na tukio la ashabil kahfi. Kwa hivyo ni watu waliojali na kutambua umuhimu wa historia, thamani ya historia, historia ina mchango gani katika jamii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu vile vile anatuletea historia. Haya masimulizi ni history, ni tarehe, ni historia ya watu waliopita, na ni muhimu sana kwa maisha ya watu watakaokuja baadaye. Na ndio maana masimulizi haya yakawemo katika Qur'ani na yamo mengi. Na tutaona mazingatio tutakayoyapata sisi kutokana na visa mbalimbali vilivyomo katika Qur'ani, kikiwemo kisa hiki ambacho tunajifunza cha Ashabul Kahfi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 9, am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba, je wadhani kwamba watu wa pangoni na maandishi walikuwa ni katika alama zetu za ajabu. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu anasema idh awal fityatu ila al-kahfi, kumbuka pindi vijana walipokimbilia katika pango. Faqalu, wakasema, rabbana atina min ladunka rahma, ewe mola wetu mlezi tupe rehma kutoka kwako, wahayi lana min amrina rashada, na tutengeneze uongofu katika jambo letu. Kwanza hayi atina min ladunka rahma, tupe rahma. Rahma manake tuonyeshe huruma, kwa sababu tuko katika mapambano, tunahitajia msaada wa huruma yako. Walakin, tutengenezee vile vile katika jambo letu liwe lina uongofu, liwe lina muongozo, lisiishie katika hatima mbaya, tuongoze katika jambo letu. Hapa tuna mambo mengi sana ya kujifunza. La kwanza, pameitwa watu hawa kwamba ni alfitia tu, ni vijana. Na tutaona zaidi ya aya moja Mwenyezi Mungu kawaita kuwa ni vijana. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kwa hivyo wameitwa kuwa ni vijana. Lakini awa manake walikimbilia. Neno hili lina maana ya maawa, makimbilio, mahala ambapo wanatarajia kupata salama. Hii inaonyesha kwamba mji au mahali walipotoka palikuwa hapana amani wala usalama. Kwa hivyo awal fityatu walipokimbilia. Kwa nini walikimbilia? Kwa sababu walikuwa na matumaini ya kuwa kule wanapokimbilia kuna salama na amani yao. Ni sawa sawa leo hii na wakimbizi. Wanapoona kuna vita wanakimbia kukimbilia mahala ambapo kuna amani, kuna usalama wao. Pengine hakuna maji, hakuna chakula, hakuna nyumba, lakini angalau kuna amani yao, kuna usalama wao. Ule uhai wao watakuwa wameuokoa. Kwa hivyo kuna la kwanza hilo la kwamba fityatun linahitajia kujadiliwa. Lakini jingine ni ile hali ya kumtegemea Mwenyezi Mungu katika matatizo. Rabbana, na wakatumia neno Rabbana, mola wetu mlezi, kwa sababu yeye ndio anawalea na kuwatunza. Kwa hivyo pale ni makamu ya Rabbu, ar-rububiyya, ni mahala pa kutamka neno Rabbu, sio Allah wala ilahun, ni mahali pa kutamka Rabbu. Unaposema Rabbana, unaomba kwa kumuita Mwenyezi Mungu pia ulinzi na ulezi katika hilo. Sasa ndugu zangu, hapa ndipo tutakapoanza katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah. Nas'alullah al-auna wa at-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
جددت في حياتي.